na kuweka si namna hiyo, kwa sababu leo hatuna maneno mingi, siasa imekwisha. Sasa ile maneno imebaki ni kazi, ama namna gani? Si mnasema kazi iendelee? Si tuliwaambia kitendawili haitaanza? Tulisema kazi itafanya nini? Si ndio hiyo mnataka kazi iendelee? Basi hapa tuko na viongozi wengi, lakini rais ndiye atatuongelesha kwa sababu yeye ndio mdosi. Hapa tuko na Mike Sonko, gavana wa Nairobi. Hapa tuko na Murkomen, kiongozi wa wengi kule Senate. Tuko na Mheshimiwa Ferdinand Waitito, baba yao. Tuko na Sabina Chege ambaye ni mko tayari kusikiza Uhuru Kenyatta? Wapi nduru ya rais jameni? Kenera mjambo. Kenera moya. Hebu tusalimiane tafadhali tukirene. Asante sana. Asante sana. Yule ndugu yangu hapa amesema siku ya leo tumekuja kumsindikiza mzee wetu, mzee Kenneth Stanley Jido Amativa, si ndio? Ambaye aliaga, na tukasema ya kwamba huyu ni kiongozi, ni shujaa wetu, lazima tuje siku ya leo tuungane pamoja na wenzetu wa Murang'a kusema kwa heri zetu za mwisho. Si namna hiyo? Yule timuzuri waruteire na kio kinene muno gutairia bururi uyu. Etima netwagirire kumuriganira. Wamekio tuiga no ginya. Na ndipo tumesema hata hapa tumesimama, tumekubaliana tukiwa pale Ihura Stadium ya kwamba hapa Keno, si mko na hospitali hapa ya macho na meno, si iko hapa? Tumesema tunataka hapa sasa tutafute shamba ya wananchi hapa moja, tuweke pesa, hata county government iweke pesa. Sasa hii hospitali tuipanue, na ndio hapa Murang'a tuweze kusema tuko na hospitali ambaye imeitwa jina ya huyo mzee wetu. Si namna hiyo? Kwa hiyo isikuwe metogo katoke twikira muvigi wa thibitari iyo ekorwa ihaha eteithia andu a Murang'a na kinya Thika na ari othe marigaraga barabara ino. Iyo tiguo? Netoiguithania hau. Pia tumesema ya kwamba mipango sasa, kwa sababu sasa barabara imetengenezwa kidogo lakini haijafika ile mimi nilikuwa nataka. Tunatafuta pesa sasa ndio hii barabara tuiweke iwe dual carriage kutoka Kenolo hapa mpaka Murang'a, na hiyo tutaifanya. Na watu wasipige siasa, kwa sababu hata ile ingine tutatengeneza pia. Si ni namna hiyo? Ando matioka haha tondu ni kuya moko akugari nyingine yace jionde naci to wakasiothe netoiguithania. Na ndipo sisi tumesema, na unajua huyo ndio msimamo wetu kama wana Jubilee. Tuliwaambia sisi mkitupatia kura yenu, haja yetu ni kuinua hali ya maisha ya wananchi, kufanya kazi ya barabara, ya stima, ya maji, ya kuhakikisha wananchi na maisha yao imeboreka. Na ndipo sisi tumesema hatutaki siasa. Na nimesema hata tukiwa hapo kwa mazishi, Muthuri ucio Twathika alikuwa yeye anataka kuona maisha ya Wakenya ikisonga mbele, na ndipo akatetea tuwe na haki na uhuru wa kidemokrasia wa kuwa na vyama vingi, ndio tuweze kushindana kwa mawazo, kwa fikra na kwa sera, lakini sio kwa ukabila. Na ndipo uliona sisi kama wana Jubilee tukiungana na tukashirikiana na ndugu yangu hapa na tukatengeneza chama ya kitaifa ambaye inaitwa Jubilee. Na mwenendo wetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba Kenya imeungana
na Kenya imesonga mbele na wananchi wamefaidika na vijana wetu jameni wamepata kazi. Tuweza kufanya hiyo tukiwa kila siku. Tuweza kufanya hivyo ikiwa kila siku kazi yetu ni tushikane mikono, tulete Wakenya pamoja na ndio tuweze kufanya kazi. Hii siasa ya ukabila ya ujinga hatutaki. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja. Siasa iko na muda wake. Na sisi tunajua siasa itakuja 22 ni kweli na tuko tayari na tunajua vile tutapiga hiyo siasa. Lakini kwa sasa tulete Wakenya pamoja. Na atogoria negumera todo maresi yane kuyaka mara ya kati kila saa bagi ukate 2022 tufanye kazi kwanza. Lengo waiti toe. Wao ukagira rosini ule atachagua kuwa deputy president unafikiria ni ule ati anapiga kelele zaidi. Wewe utakuwa wa mwisho. Ule atapata ni ule ambaye atafanya kazi. Au mnataka namna gani? Kana mnaenda hati yenyewe. Eti huo. Tunajua hii maneno hapo mtu ati na mdomo yake kwa sababu anajaribu kujitafutia huko mbele. Kazi kwanza jameni, wila bere. Kazi kwanza. Au ni namna gani yale? Wewe Sonko safisha Nairobi. Vijana wapate kazi. Tujenge barabara. Wewe Waitito, wewe uthondeke Kiambu haha na Wairia thondeke Murang'eno. Utige maundu maingi. Mukugate inywe. Mukugate. Ni mwetekania nani? Munyenye na moya na mwetekania ati turenda kuruta wira. Siri namna hiyo. Na ndio tusongeshe taifa letu mbele na tuwe na taifa ambalo kila mtu anajivunia. Kazi kwanza, siasa wakati wake utafika. Sawa sawa? Kwa hiyo toiga hivi karibuni tutakuja na ndugu yangu kuweka foundation hapa tuanze kazi ya kujenga hii hospitali. Eti huo. Kano ni damu shokeria gaza ni damu tuamukagira neto ya newega. Na neto gushoka rĩngĩ narua. Ngai aromũrathima. Asanteni sana kwa heri ya kuonana. Thank you. Barabara. Na tuko na baba yao. Hapa tuko na Mike Sonko, gavana wa Nairobi. Komen kiongozi wa wengi kule Senate. Tuko na Sabina Chege ambaye ni women rep wetu. Tumbe wetu wa Maragwa. Na wadosi hao wengine wote kusikiza rais. Muko tayari kusikiza? Wapi nduru ya rais jameni? Keno mmoja. Hebu tutusalimiane tafadhali tukiroine. Asante sana. Asante sana. Tuweke pesa igara gabara baleno. Yotiguo. Natoiguithania hau. Pia tumesema ya kwamba mipango Scarage kutoka Kenol hapa mpaka Murang'a, na hiyo tutainua hali ya maisha ya wananchi, kufanya kazi ya barabara, ya stima, ya maji, ya kuhakikisha wananchi na maisha yao imeboreka. Na ndipo sisi tumesema hatutaki siasa, hatutapo kwa mazishi. Muthuri ucio twathika ikisonga mbele, na ndipo katetea tuwe na haki na uhuru wa tuweza kufanya hiyo tukiwa kila siku. Tuweza kufanya hivyo ikiwa kila siku kazi yetu ni siasa. Ate siasa. Zetu Raila alikuwa huko kwa mazishi. Na mimi nikamwambia tufanye kazi kwanza. Leo waiti toe. Ukaenda rosini. Ule atachagua kuwa deputy president unafikiria ni yule ati anapiga kelele zaidi. Wewe utakuwa wa mwisho. Tunajua hii maneno hapo mtu ati na mdomo yake kwa sababu anajaribu kujitafutia huko mbele. Kazi kwanza jameni, wila mbele. Wewe Sonko safisha Nairobi. Vijana wapate kazi. Tujenge barabara. Wewe Waitito, wewe uthondeke Kiambu haha na Wairia thondeke Murang'eno. Utige wira. Siri namna hiyo. Na ndio tusongeshe taifa. Thank you.
Tuwashukuru kwa sababu nyinyi ni watu wa kura na kuweka, na tumetoka kuzika mzee Matiba. Si mnajua ni shujaa wetu wa multi-party democracy, na mimi nataka niseme asante sana. Tuko na viongozi wengi hapa. Tuko na mheshimiwa baba yao Waitege wa kule Mama County. Tuko na Ndwati Ngugi wa kutoka na James Macharia waziri wetu. Tuko na Mike Sonko senator kama na Nairobi. Tuko na wengine wengi, lakini leo